Usira megumbomu. Taukara hauziko haura kondu dani kuhiyombete anje hui. Ngele nanyosho wea mtano weo ukare tu manene. Shashu wakara uningenje ompika weni no ya nae. Umuna narini mawembiaka iri ya limbiaka. Yeteranje naruti kumegumbomuka. Ngainge wa muno shishuka shoka to wetana tango. Usira na yoko ndanje hui. Yoto karatopeo amu.